Majina yangu matatu, naitwa Fasadi Muhammad Salanga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Leo tumekuja kufungua box letu hili hapa ambalo lina blender aina ya Kenwood ambayo tunaitumia kwenye kusaga pilipili zetu. Leo nimekuja kuonyesha heavy duty blender ambayo inafanya kazi kubwa sana. Maana yake inasaga vizuri na ina nguvu sana. Aina hiyo ya blender ambayo nimekuja kuonyesha ni hii hapa. Hii ndo blender yetu. Unaona? Hii ni blender yetu hapa kwa ajili ya kuwashia on, hapa kusagia. Hii una set speed ambayo wewe unahitaji zaidi. Ina mashine kubwa na inafanya kazi vizuri, yani maana yake inasaga vizuri sana. Hii inakaa hapa. Inakaa hapa. Shona kama hivyo. Hii ni ufuniko wa hii. Kaa hapa. Kwa hiyo hii hapa. Hii ni blender ambayo tutakuwa tunaitumia. Maana yake mara kwanza nilikuwa na ile ndogo ambayo natumia kutengeneza pilipili. Sasa tumechukua hii kubwa. Kama unaihitaji, utanicheki kwa namba hapo ambayo nimeiweka, hiyo inatembea hapo. Tutakutajia bei yake kawaida tu, na wewe unaweza kununua kwa ajili ya kutengenezea pilipili. Vile vile kama unahitaji kujiajiri kutumia pilipili, unaweza kununua kitabu chetu hicho soft copy, kina masomo kama 16 hivi ya pilipili za aina mbalimbali. Kwa hiyo leo nilitaka tu kuja kuelezea hii blender yetu. Tutaiona kwenye video zinazofuata, kwa jinsi gani naweza kufanya kazi. Aina Kenwood ambayo nitakuwa naitumia. Hii naiweka kwenye umeme, tunaitumia. Hii inafanya kazi vizuri sana. Asante sana, usisahau kusubscribe kama umpenda video zetu za channel yetu ya Sunrise TZ. Na karibu sana kwenye magroup yetu ya WhatsApp la pilipili inalipa. Utajifunza mengi zaidi kuhusiana na pilipili, maujanja mengi, vitu gani vinahusika katika kutengeneza hiyo pilipili na vitu kaza wa kaza. Kwa hiyo sasa hapa ndio ipo mwisho wa video yetu. Leo nitaka tu kutambulisha hiyo blender inafanyaje kazi. Tutaona kwenye video zingine zinazofuata. Asante sana na kutakia siku njema.